Asa kwa jumla vipimo vingi maarufu ambavyo vinafanyika kwenye idara hii ya hematology kwa vinafanyika kupitia sampuli ya damu ambayo inakusanywa kwenye tube maalum ambazo hizi tube zinakuwa na anticoagulant maalum ambayo inaitwa EDTA ambayo tunaita ethylamine tetraacetic acid. Hii ni kama chumvi, ni salt tu fulani maalum, kuna hii ya potassium EDTA lakini nyingine zikana kuwa na sodium EDTA, lakini commonly inakuwa ni potassium EDTA au potassium ethylamine tetraacetic acid, yani ambayo inakuwa na papo top ambazo ni tube hizi za namna hii, tube hizi za namna hii ambazo ni EDTA tubes. Hii EDTA hiyo ni anticoagulant pekee ambayo inaweza ikawa acid na hematology analyzer za kisasa hizi hemograms. Kwa hiyo hematology tests zote zinafanywa na analyzer hizi, yani hemograms, red blood cells, white blood cells na platelet counts huwa zitafanyika kwenye kutoka kwenye EDTA tubes. Sasa tukiangalia heparinized tubes, kuna tube hizi ambazo zinaitwa zina heparin ambao ni green top tubes. Heparin haishauriwi kutumia hizi heparin kwa sababu kwenye cell count, kwa kuwa cell zita clump kama zitakuwa zitashikana pamoja kwenye heparin, ambao mwisho huwa itasababishia itashindwa kuzihesabu baada ya zile seli kujishikiza, yani itaivalidate seli kao. Sasa hiyo ni sababu kwa nini hatutumii hizi zitatumika kwenye chemistry analysis ambazo zinakuwa na anticoagulant inaitwa heparin. Lakini pia kuna tube nyingine kama hizi hapa za light blue tubes ambazo hizi zinakuwa na sodium citrate kama anticoagulant. Kwa hiyo hizi tube za citrate, tunasema tube za citrate huwa pia kwa nini tusitumie, ambao ni tube ambao ni blue top tube, achauri kutumika kwenye test hizi za cell count kwa kuwa inasababisha dilution ya blood kwa sababu ya liquid citrate ambayo inakuwa iko humu ndani. Baada yake tube ya citrate itatumika kwa ajili ya kufanya population study ambayo ni study ya inashauriwa kuhakikisha kwamba tunashauriwa tunapokuwa na hii EDTA tube yetu kuhakikisha kwamba EDTA inakuwa imejaa, iko full kabisa mpaka juu imejaa sampuli au inakuwa zaidi ya nusu, ndio tuweze kuipeleka maabara kwa ajili ya kufanyiwa analysis. Kwa sababu damu ikiwa nusu, ikiwa kidogo zaidi ya nusu kwenye hii EDTA ambayo iko humu ndani inaathiri seli kwa kuwa EDTA huwa ni hypertonic solution. Hypertonic solution ni solution ambayo ina solute concentration kubwa ambayo itasababisha formation ya echinocytes ambayo zitakuja kutokea kwenye ile anaphilid EDTA tube na red cells zitashrinki. Zikishrink cell, red blood cells tutashindwa kupata baadhi ya parameters kwa sababu ita decrease mean cell volume, lakini pia ita increase mean cell opacity to hemoglobin concentration ambayo inaitwa MCHC. Sasa kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kuwa damu inachanganywa haraka na EDTA kuepuka sample rotting, yani damu isiganda. Kwa hiyo unatakiwa kuinvert kama hizi, kama manufacturing instruction, mfano kwenye tube hizi imeinstruct kwamba mara 8 mpaka mara 10 kuhakikisha kwamba hii damu inachanganyika vizuri na ile EDTA isiganda, kuepuka sample rotting, yani damu kuganda. So kiuhalisia tunatumia tube kuu za aina tatu kwenye idara ya hematology, ambao ya kwanza ni EDTA container tubes ambao ni purple color choke ambayo ndio hapa ambayo ina anticoagulant ethylamine tetraacetic acid, yani EDTA inayotumika kwenye test nyingi za hematology zinazotumia whole blood au tunasema plasma. Lakini kuna tube namba mbili ambazo tunaziita citrate tubes. Ni hizi ambazo zinakuwa na light blue top, kwa hiyo inakuwa na blue top ambayo hii inakuwa na anticoagulant sodium citrate inayotumika kwa ajili ya population determination on plasma specimen, kwenye plasma specimen. Lakini pia na tube nyingine ambayo tunatumia pia kwenye hematology ambayo sio common sana, lakini tunaitumia ni black top tube ambayo huwa ni ESR tube ambayo ni black top tube inayotumika kwa ajili ya ESR test. Basi tuendelee kujifunza kupitia Saniru TV. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweli, ni mtaaluma wa maabara tiba, grow up in laboratory medicine. Asanteni sana.